Leo tunaangalia watu wa kale walifanya nini. Kama unakumbuka vizuri jana nilimnukuu msomi wa Kitanzania wa saikolojia. Maana mara nyingi sana huenda tunawanukuu watu wengine, lakini pia tunao wasomi wazuri sana wa Kitanzania ambao wameweza kusoma vizuri mambo haya. Huyu si mwingine nilimnukuu jana Dr. Chris Mauki akiwa anasema sio kila wakati kwenye ndoa ni mbalamwezi, tambarare, vicheko na furaha. Ziko nyakati kuna mapito, kutofautiana, kunyamaziana na kurofishana. Jifunze kustahimili dhoruba na mawimbi. Haleluya. Wakati mawimbi yanapotokea na dhoruba zinapotokea, lazima ujifunze kustahimili. Zingatia neno hili, jifunze kustahimili. Kumbe kustahimili ni kujifunza. Haleluya. Hakuna aliyezaliwa na kuweza tu anaweza kustahimili, ni kujifunza pia. Tulisema kwamba tofauti zikitokea tufanye nini? Lazima ujifunze. Pakiwa na tofauti katika ndoa yako, katika mahusiano, ufanye nini? Ni jambo la msingi sana hili la kuangalia. Lakini katika yale mambo mawili ambayo nimesema, hekima na busara, utakuwa unajifunza malezi sahihi ya watoto. Malezi sahihi ya watoto. Unaweza ukasema lakini najua kuwalea watoto. Watoto wa kizazi hiki sio watoto wa kizazi cha kwenu. Kuna tofauti kubwa sana mzee. Kuna tofauti kubwa sana mama yangu. Miaka ya 70 wakati wewe unakuwa, miaka ya 80, kuna vitu tofauti kabisa na leo. Leo kuna watoto au vijana ambao wanashughulika na masuala ya mtandao. Siku hizo wameshikilia simu. Yaani sio sawa na zamani. Sio sawa na zama zenu. Siku hizi unaweza kukuta mtoto ametulia vizuri nyumbani kwako, ameweka earphone zake, anasikiliza vizuri. Kuna mmoja alikuwa ananisimulia, ni kijana. Anaambia, mchungaji, nimesikiliza masomo yako, nimeamua kubadilika. Nilipomuuliza kwa nini, anasema mzazi wangu hakujua kwamba anasikiliza sana muziki. Hakujua kwa nini. Na mzazi wake namfahamu, kambia yule mzee namfahamu alivyo, ni mtu wa misimamo ya imani. Imekuwa kwaje? Ulikuwa unasikiliza saa ngapi? Anasema, sasa mchungaji nikuambie, nikiwa nimekana naweka hizo earphone zangu nasikiliza muziki vizuri, lakini mara tu baba akija naanza kusema haleluya, haleluya. Kwa hiyo mzee anajua mtoto anasikiliza nyimbo za Kristo. Watoto au vijana wa sasa, inahitajika uwe na hekima na busara kuwalea, sio kama ulivyokuwa unafanya zamani. La hasha. Kuna lugha za kutumia. Tajifunza hapa lugha za kutumia kwa watoto. Kuna lugha hazifai. Kuna lugha ambayo ukitumia inamwathiri mtoto wako siku zote. Anaathiriwa kabisa. Unaweza ukadhani kwamba mtoto wako yuko kawaida, lakini kumbe lugha uliyoitumia imemwathiri siku zote. Lakini wewe mwanandoa utajifunza ni wakati gani wa kunyamaza, ni wakati gani wa kuongea. Hata wewe ni shahidi. Yako mambo uliyoyaongea katika ndoa yako, lakini baadaye ulijuta, kwa nini nilisema? Mshike mkono jirani yako, mwambie uko hapo. Wewe kijana, katika mahusiano yako yale yalivunjika, wakati mwingine ulijuta sana, ni kwa sababu ya lugha ambayo ulitumia. Lugha ni kitu muhimu sana. Leo tutaangalia tu kidogo watu wa kale, lakini nataka nikupe vionjo vya wiki hizi tatu. Tutaangalia watu wa kale walivyokuwa. Lugha ni kitu muhimu sana. Mtu asikudanganye. Lugha ni kitu muhimu sana. Kitu muhimu sana. Unaweza ukatumia lugha ikasaidia au ukatumia lugha na ikaharibu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 16. Hebu tuanze kuangalia angalau kidogo, tuone watu wa kale. Tuangalie Mungu alisema wanaume wakafanyeje. Kitu cha kwanza cha msingi kabisa. Hebu sikiliza Mwanzo sura ya 3 fungu lile la 16. Unaweza ukaandika ukasoma baadaye. Anasema akamwambia mwanamke. Na mimi naulizeni, anayeambiwa hapo ni nani? Anayeambiwa ni nani? Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo na atakutawala. Na pozi kidogo iliingia akilini, kwa sababu hilo ni andiko na uwezi kulikiuka. Sasa mgogoro uko wapi? Ni mwanamume
anatakiwa kujifunza namna ya kutawala. Kwa sababu kutawala sio kitu ambacho unajua tu, lazima ujifunze namna ya kutawala. Ukijifunza namna ya kutawala, ndoa yako itakuwa na furaha. Watu wengine wanadhani wanajua kutawala, lakini kumbe wanafanya utawala wa kiimla. Mmoja anaweza kusema, kwa nini wanawake watawaliwe? Kikweli ni rahisi namna hii. Wanawake naomba mnisikilize vizuri, inabidi tu mtawaliwe, hakuna namna. Inabidi iwe hivyo kwa sababu hebu niulizeni, unakuta mtu mnyonge amekonda. Alafu unasikia mtu anatoa amri anasema mshikeni kwa nguvu huyo. Hii amri iko sahihi kweli? Naongea na watu au na binadamu? Hiyo amri iko sahihi kweli? Lakini mkakuta libaunsa linakuja linafurukuta, unasikia mshikeni kwa nguvu. Hiyo amri iko sawa haiko sawa? Kwa hiyo anahitajia kutawaliwa vizuri ni yule ambaye ana nini? Bado. Wanawake wana nguvu sana. Wana wasipotawaliwa ni hatari kabisa. Hatari kabisa. Ndio maana Mungu akasema watawali. Wana nguvu sana. Usije ukadanganyika. Usicheze. Wanawake wana nguvu sana. Kwa mfano, mke wangu yuko Dodoma sasa hivi na anaangalia sasa hivi. Akiamua kwamba kesho nisifundishe. Unaweza ukasema kwa nini? Ananitibua tu. Anaweza akanitibua yale masaa ya karibia na kipindi. Kwa hiyo unakuta nikipanda hapa mimbarani, somo limeevaporate, naanza kuhubiri watu, kumbe kwenye akili yangu naona mwanamke aliyenitibua. Kwa hiyo naanza tu kukemea. Biblia inasema, "Muatii waume zenu," kumbe nina lengo kule Dodoma. Hasa unashangaa huyu mchungaji leo. Mafungo yanayokuja tu ni ya mikwara na makemeo. Kumbe kuna mtu naye mkemea. Na ubaya hayupo hapo. Kwa hiyo nilikuwa makini sana. Tutaangalia ni namna gani mwanamke anaweza kutawaliwa na akatawalika bila kuleta mgogoro nyumbani. Yaani kiasi kwamba hata yeye mwenyewe atakubali kutawaliwa automatic. Hutamsikia akipiga kelele kabisa. Yaani yuko vizuri na hana mgogoro na unamtawala vizuri kabisa. Yaani unamtawala wazee, nimesema unamtawala vizuri bila mgogoro. Na hata akiulizwa, huyu mzee anakutesa, anasema yaani hakuna mateso hapa, ni raha mustarehe. Kumbe umejua kanuni za kutawala mwanamke. Tutaziona kidogo. Kubali kujifunza wanawake jinsi walivyo. Yaani usipokubali kujifunza hutaelewa. Katika kiumbe ambacho ni complicated sana, moja hapo ni mwanamke. Ninyi ambao mmefuatilia zile klipu zangu, kuna ka klipu kamoja kamesambaa dunia nzima. Kale ka klipu kale nilikuelezea kwamba wanawake wao wayazao ni zigzaga. Yaani zimeundwa huku. Wakati sisi wanaume za kwetu ni rahisi sana. Sisi zimeundwa tu kama msuko wa Kilimanjaro tu. Yaani imeenda tu. Yaani sisi hatuna matatizo sana. Sisi ndio maana katika maongezi tunapenda tu vitu specific, viende moja kwa moja tatata. Ndio maana katika makosa makubwa ambayo wanawake wanafanya ni kumwambia mume wake naomba hela ya matumizi. Yaani unamchanganya mwanaume kabisa. Hiyo sentence haijakamilika. Wanawake nao katika kuongea kwao wanaongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Maana wao waya zao kila waya umeshikana na waya mwingine. Waya wa sabuni umeshikana na waya wa uniform za mtoto. Wa uniform umeshikana na umeme ulioisha. Umeme ulioisha umeshikana tena na sabuni nyingine ya unga. Sasa mwanaume yeye anahitaji umpelekee hoja moja. Nahitaji shilingi 10,000 za matumizi kwa ajili ya kununua kitasa na sabuni, tena nitanunua nusu na ya kipande moja. Utapewa hizo hela. Wanawake nipungieni mkono. Ala, shida unaenda kwa mzee unaza baba fulani, sasa ada ya mtoto. Sasa wakati mwanaume anawaza ada ya mtoto hajafikia hitimisho, unaongeza na sabuni.
Tena wamama wanagia za kuomba kile cha ziada, wanagia zao. Anajidai kwamba hakumbuki vizuri, nasikia tu amekumbuka sabuni ila haichomekei pale pale mzee na sabuni nasikia. Na nani Yusta, hivi ile sabuni umesema imefika nusu? Ila mwambie mzee na sabuni nayo. Uongo kweli? Umesikia wenyewe wamesema ni kweli. Lazima ujifunze. Lakini wanawake lazima mjue kwamba wanaume wanahitaji wao watambuliwe uwezo wao. Yaani ndio shida mwanaume. Mwanaume shida yake utambue uwezo wake. Basi ana kitu kingine. Vingine vyote unaongeza tu. Lakini yeye anahitaji atambuliwe uwezo. Ndio shida ya mwanaume. Ukijua hilo basi ndio maana nawashauri wanawake sana pale nyumbani ikifikia balbu imeungua inatakiwa ishushwe mahali, acha kumwambia baba fulani itafundi. Hiyo ni ishara umemwambia wewe huwezi. Mwambie mzee kuna balbu hapa imeungua na tumeshindwa kuishusha. Ila naamini kabisa hizi shughuli ndio zako, utusaidie tumekwama. Kwa sababu mwanaume anataka ajitumwe ili na yeye ajulikane kwamba anaweza. Atajaribu kushusha hiyo balbu hata kama akipigwa shoti, hutasikia anapiga kelele. Kimya. Unasikia tu ananyanyua simu yake anapiga simu. Halo, yule fundi wako uliniambia yuko upande gani? Yeye ndiye amemleta fundi. Wanawake kiukweli hawahitaji kutambuliwa uwezo wao, hapana. Sio shida yao kubwa. Wanawake shida yao kubwa wanahitaji watambuliwe uzuri wao. Ndio maana binti yeyote akishafikia ule umri wa kuvunja bakuli. Mbona mnaniangalia vibaya tena? Anakuwa msafi ya automatic. Haambiwi. Ukishakakuta kako bize, hasa huku kwetu Mwanza, kako bize kwenye mawe pale, kanasugua miguu, kanasugua. Elewa tu, kalikuwa kameshika bakuli limeshavunjika. Yaani usitafute tena ziada ya hapo. Anaanza kuwa msafi automatic. Na ndio maana hawa wadada na mama walioko hapa, mkiwachunguza, asilimia katika wanawake walioko hapa, asilimia sabini mkiwachunguza, wana vioo kwenye mifuko. Kagua tu. Yani anatoka pale nyumbani lakini hajiamini. Bado ataenda mahali hamjanielewa vizuri. Sio wanawake wote ambao wanaenda kule, mmenielewa? Kule kwenye zile nyumba kule. Sio wote ambao wanakwenda kule kwa sababu ana shida ya kwenda kule. Yaani anakwenda tu kule na shida ya kujiangalia. Anafika tu pale ametulia. Na bado amuulize mwenzake unanionaje? Watu wa kale walijua haya. Sikia kidogo, mwanaume mmoja wa zamani alijua hili na alifanya hivi kwa mkewe. Msikilize vizuri. Ni yule mwenye hekima anaitwa Suleiman. Msikilize vizuri. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la 3. Sikiliza shairi lake hili. Anasema tazama umzuri mpenzi wangu, umzuri. Macho yako ni kama ya hua. Mnamjua hua? Njiwa. Nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni mwa milima Gilead. Sikiliza. Meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, yani masafi. Anamsifia mke wake ana meno namna gani? Masafi. Yani mke wako tu akitoka pale mwambie leo umetokelezea. Tatizo ni kwamba wanawake nao katu vizuri. Na hii mtusaidie. Maana sasa kuna wanaume wanaanza hili zoezi hapa na baadaye mnaanza kuwakatisha tamaa wanarudi nyuma. Mzee amesikiliza hili somo vizuri, amelielewa. Sasa mmetoka pale siku ya Sabato nyumbani, unaenda kanisani. Amejifunza kwamba natakiwa kusifie kwamba meno yako ni masafi kama kundi la kondoo waliotoka kuoshwa. Kwa hiyo anaanza, umetoka tu nakwambia mama fulani, umependeza. Sasa hajawahi kukuambia hivyo, nasikia na wewe unajibu mvua itanyesha. Mwisho mzee anasema sisifii tena. Kama ndio hivi, hebu sikiliza tafadhali sana. Ila ikitokea kwenye kusifia, angalia tamaduni yako, maana tamaduni zinatofautiana. Kuna sifa za Suleiman nyingine ukizifuata hapa mtapelekana kesi kwa pasta kwamba umetukanwa, ila kwao zilikuwa zinafaa. Mfano, hebu angalia tu, mfano tu angalia hii.
Meno yako ni kama kundi waliokatwa manyoya, wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila moja amezaa mapacha, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Kiukweli anachosibia hapa ni kwamba mke wake hana pengo. Ndio maana hii kwamba hakuna aliyefiwa. Ndio maana yake hasa. Lakini sikia hii inayofuata sasa. Sikiliza hii. Hii ndio makini nayo sana. Anasema midomo yako ni kama uzi mwekundu na kinywa chako ni kizuri, mashavu yako ni kama kipande cha komamanga. Nenda kamwambie mkeo hivyo kama kesi haiendi. Pastor leo amenitukana. Anasema eti mashavu yako kama komamanga. Angalia tamaduni za kwenu zinakwendaje. Changamoto ya ndoa ni hii. Serikali yetu sasa hivi ikatokea unaendesha gari barabarani, askari wakakukamata, cha kwanza watakachokuuliza ni leseni. Na ili upate leseni kuna taratibu za kupitia, kuna shule, kuna mazoezi. Ukifuzu ndipo unapewa leseni. Lakini ndoa ni siku 21, mwisho wa kunukuu. Yaani baada ya siku 21 tu unapewa leseni. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unakuta wengi wanaingia katika ndoa hawajajua hizi kanuni. Kwa kukosea ni kawaida. Watu wa kale walijifunza kwanza, ilibidi wajifunze na walikaa kwa muda mrefu. Mfano tu Esther alijifunza muda wa miezi 12. Yuko shule tu. Msimuone yule mwanadada alivyokuwa na akili katika ndoa yake. Alijifunza miezi 12. Utasoma kwa muda wako kitabu cha Esther, soma kwa muda wako. Sasa hivi nakimbia rakaraka. Soma kwa muda wako vizuri. Katika Esther sura ya 2 fungu la 8 na la 15 anaeleza mwalimu wake anaitwa nani? Na siku Esther anaingia kwa mfalme, wengine wote walitafuta madoido mengi. Biblia inasema yeye aliingia kama alivyoelekezwa na mwalimu wake. Na alipoingia akafuzu. Na alipofuzu, muangalie siku ya kuokoa wana wa Israeli. Alifanya nini Esther? Akaambiwa na yule mzee, usipoenda mbele ya mfalme kinyume na taratibu, taifa litaangamia. Esther hakukimbia, maana ingekuwa ni mwingine angesukumwa na msisimko na yowe juu kabisa. Anapiga yowe kabisa, mzee unisikilize, yowe tunauawa jamani. Wala mhemko ukaisha, akasema watu wafunge siku 3. Walipofunga wakamaliza, akaenda kwa mzee. Sikiliza hali mwanamke aliyefundwa huyo. Alipofika kwa mzee, mzee anamwambia unataka nini? Hai usema tu. Hana papara kusema huko kuna kesi, sio kuna jambo, barua imeandikwa. Anasema wala sina jambo kubwa mzee. Leo kilichonileta ni kimoja tu. Nataka nikualike kwenye sherehe. Bas. Akaenda kwenye sherehe. Wakala wakafurahia. Ile siku ya kwanza hakuongea mambo yake. Mama, kuna muda wa kumwambia mzee mambo, sio kila muda wa kumwambia. Ukiona ana msongo na stress zake nyingi, acha kuleta stories za kanga na vitenge, hata kuelewa. Esther aliongea siku ya pili. Ilipofika siku ya pili, wakati mfalme amefurahia ana raha, ndipo Esther akamwambia nina jambo. Mzee amechangamka anasema hata nusu ya falme nakupa. Akasema hapana, kuna jambo. Kuna mtu ambaye anahitaji kuangamiza taifa. Na mama akaanza kuweka mashairi yake. Hatoboi moja kwa moja, anaruka tu kwenye mashairi, kwenye mashairi. Anasema mtu baradhuli, mtu asiyefaa, mbaya huyu. Wala hasemi. Mzee mwenyewe tu ile shairi likamchanganya. Anasema nani huyo? Anasema asiyefaa kabisa, anakoleza. Ingekuwa ni wewe ungewahi. Ni nani huyo? Anasema ni huyu hapa Haman. Alipomtazama tu akakimbia, akashika miguu ya Esther yule bwana, analia. Sikiliza majibu ya mfalme. Hana aibu huyu. Anashika miguu ya mke wangu mbele ya uso wangu. Kweli nimeamini hafai. Amri ilikuwa ni moja tu, muondoeni. Simameni tuone. Jifunze kabla hujaharibu nyumba yako. Mungu atusaidie sana tuweze kujifunza. Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako. Tusaidie tujifunze namna ya kuishi vizuri katika mahusiano. Kama watu wa kale walivyojifunza, nasi tujifunze. Na ndoa hizi zikiwa na furaha na amani, utukufu kurudie wewe. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Kwake anakuhitaji, Mungu aku
kujali kila siku njia zote Zika.